Unarudi unaomba mwenye ulikosea msamaha. Na mtu unafaa kukusamehe si ati nakutetea na sadi kondolea maji aseme anti ananitupa. Msamaha hata Mungu anasemanga mtu akikuomba msamaha umsamehe. Sasa wewe ita depend vile utachitetea na maneno yenyu. Huyo ndio yango naniuza. Ala kuuzia kuuzia. Siku kuuza mimi nasimama tu katikati na ninasema ukweli. Msamaha kwa mtu yoyote ukigundua umekosea mtu. Una stand na unaomba msamaha. Na huyo mwenye unaomba msamaha anafaa kusamehe. Yeah, ndio msolve hiyo maneno ishe, ndio muone vile mnapanga kuendelea. Tunaona ndini. Sembuse ningekuwa kwa hiyo kaburi jua alikuwa niue. Ningekuwa kwa kaburi angekuja kunifufua. Yeye yeye kati ya mega. Ndio hiyo ilikuwa unaona mistake. Unaona mimi haikuwa sumu. Unajua mimi kichukua haikuwa sumu. Eh haikuwa sumu by the way. Mimi nikichukua sikuwa najua ni sumu. Siwezi taka kuwa umrembo. By the way nampenda sana. Sikuwa nachukua sumu. Yaani sikuwa naleta. Kama sasa, kama sasa ndio umerudi uenda kumumalizia. Hapana, mimi sasa hivi hata nimetoka. Kuna watu wengine wana pretend. Nimetoka kwa church sasa hivi. Mimi ni mtu ameokoka. Ile mambo ilikuwa hapa awali hiyo hiyo iliisha na nikaomba. Unajua by the way Mungu hata ukimwomba msamaha huwa anakusamehea. Same case diposa nilikuwa naambia huyu pia yeye anisamehe. Juu ile mambo ilisha hiyo ni mambo ilikuwa ya kitambo. Si unaona? Ile turudiane tuishi hali yenye ilikuwa tulikuwa by the way tulikuwa tunakaa vizuri. Tulikuwa tunaongea tunakaa vizuri na yeye. Historia pesa itaisha saa ngapi bana? Mimi niko kwa historia do. Sasa sivyo kesema tu kama unafanya ni history nyingine by the way alafu tu first of all pesa nataka kupea unaona ngapi pale hivyo mimi hata mistake yangu no mimi nataka tu yenye ta sort anti yangu vizuri akai fine mistake yadi yangu anti iko fine
Sasa ndio nashangaa huyu jamaa akishinda ametufuata fuata ni kaka. Maybe anataka kutupea na tujui. Acha mimi nitoe juu naona ni kama unaniuliza. Lakini faisa. Mzee kuja kuja ujuane na wao kwanza. Mimi huyu nimemheshimu ndio maana niliita John Cena. Unajua mimi ni ule wa vurugu. Mimi naendanga. Kwani ilikwaje? Huyu jamaa. Shida iko wapi? Nilikuja. Simsalimiane kwa salimiane kidogo. Ngojea. Nilikuwa nimepigia anti simu. Juu niliona akilialia hapa kule alikuwa ameongea na madhe nikamwambia madhe acha nionge na anti nijue kitu analilia ni nini sasa si mimi nikapigia mimi najua anti yangu ako Kasarani kumbe si Kasarani choka kumbe aliamanga kitambo ndio sasa nimekuja kujua she was madam Rose mimi nasikia anga Rose ako Kasarani naenda hadi Kasarani narudi na naona ni kama nimetu sasa at least leo nimempigia kanipea di direction hadi palinda mpata kanielezea story ya mjama. Alikuja saa 5 huko. Kwani nimekuaje nini? Na unajua ngatu damu ni mzito, si ndio? Nikasema acha tuongee hapa vizuri na anti. Ili tujaribu kusema. Mjama shida ni anakula pesa. Ana si unajua pesa ya anti. Naona huyu kuna kijana huyu mzee. Huyu Madam Rose alikuwa Qatar anafanya kazi. Sasa kijana ya huyu mzee alikuwa anatuma pesa. Madam Rose anatuma kijana ya huyu mzee. Sasa alikuwa bwana yake. Ni bwana yake mtarajiwa sasa sijui. Ni bwana yake. Mtarajio si hata mtarajio. Ni bwana yake. Mtarajio. Mama hiyo. Sasa pesa ilikuwa inaingia na kula huyu mtoto wa kijana huyu. Nimesikia ashanunua plot. Sasa kama anunua plot sinafaa fanye nini? Pesa anafaa kama ni plot amenunua. Sinafaa mpatie basi. Pesa walirudisha kidogo, walirudisha mpaka plot walirudisha. Kumbe hiyo plot Madam ni ile tu Madam Rose alipewa plot ambayo haiko kwa system. Na Madam Rose baadaye. Lakini hao wamejijenga kuingi? Wamejenga kuingine. Madam Rose kwa sababu Madam Rose unafaa by the way beba. Mbona tulienda kuangalia plot yako ni number plot number tofauti hakuna. Huko hakuna anga hiyo ni inakuanga number tu. Inanga ile title. Kwa hivyo kuchoka inanga title. Inanga title. Tunalilia uchumi yana lilia plot. Zinabomolewa na sasa hizi zinabomolewa hata wenye watu wachoka. Hata inafaa ianziwe. Watu wachoka mnajua plot zinabomolewa na sasa hiyo kitu kama hiyo alafu yanguso. Hiyo kwanza acha ilalishwe chini. Hiyo pesa yote. Hiyo acha. Wewe utatufunga. Wewe uko choka. Wewe tutakubeba. Tukupe yetu huko pali tunai. Hiyo unajua hiyo itabomolewa. Sasa huyu mjamaa yake ibomolewe. Sawa, hiyo nyame nunua. Yangu ya nguso. Hiyo nyame zinabomolewa hapa yake ndio ita yake sasa ndio itaanza. Hata watu wachoka kama uko choka comment hapo. Producer choka tunasikia zina ngusho. Huyu kwanza yake narushwa kwanza hata achana na hiyo wengine. Tutoweka kitu kandogo na hiyo maneno hizi. Unaona mlitupea. Unajua mimi sasa hivi mimi kutoka niokoke nimejua mambo mingi by the way. Unaona Mungu anasamehea. Na kama venye Mungu anatusamehea hata ukifanya makosa yapi yani Mungu anakusamehea hata wewe unafaa umsamehe. Kama ni jambo tunaweza shuruhia hii jambo yani hii kesi yani kama ni pesa zako alikuwa nazo ajue venye atakurejeshea pesa. Hiyo by the way unafaa umsamehe. Msamehe. Na diposa by the way hata nimefanya vizuri kupata hii kesi hapa. Mimi najua kutatua kesi. Kama ni pesa zake uko nazo, patia Madam Rose pesa zake ili ajue venye atajipanga. Juu hii mambo by the way nimeona hiyo kuna problem. By the way huyu mama ameng'ang'ana sana. Huyu mama ameteseka. Anaosha vyombo hapa kule. Wewe unaweza siku unajua ni aunti yako. Kuna ile kesi nyingine ya nini alikuwa amenyang'anywa saba. Nilikamna hapa hivi na nikafanya nikapata alikuwa anapata title deed fake. Venye huyu mama anang'ang'ana. Yes, unakumbuka hiyo. Nakumbuka hiyo title deed nilikuja nikakonfirm nikapata ile kwa fake. Kutoka hapo mimi nikaenda nikaenda TZ. Sasa nimekuwa na huko TZ. Sasa ile title deed walikuja wakaleta original number. Number. Kumbe huko hakuna mambo na title. Hizi zote zinaekwa chini hakuna title na number. Kumbe ni hizi za nini ba producer number. Hizi za number. Sasa hiyo rushwa chini. Mimi naona hiyo kesi inaweza inafaa ikue hivyo. Bwana sasa ni kama Madam Rose tena huyu kuna kabla huyu ande Qatar alikuanga na mtoto alikuanga na bwana bwana wakazana yeye bwana akatoroka ni karao sasa tujui kama ni karao kweli akatoroka sasa kama Madam Rose asharudi miaka mingi kadhaa mtoto ashafika grade 6 ama grade 5 6 ndio sasa amejitokeza hakuwa ajue kwake huyu amempeleka mpaka kwa huyu amemonyesha John Cena akaongea tu mjamani askari na uenda hata utapata hata si askari kitu inajiteza tu ni ile body yao ile hapa hivi ndio tutajua nyo ni askari lakini ya mdomo hatuamini au ni wezi mimi si sijui bwana yake ana mambo ya kitambo mbona amempeleka mpaka kwako kama onyesha kwake ama ameongea siku muonyesha asiku muonyesha kwa naona jo vitu ameongea hiyo ni kama alifuatilia mpaka kwake kama ni time ya kitoka kwa nduka tu
Lakini kama mzee anasema wewe ni huyo jamaa anasema ni wewe umpeleka huko. Unajua mimi hata vile naona. Huyo jamaa ni kama anaongea uongo hiyo. Ndio mimi sijawahi. Huyo jamaa anaweza onekana. Niambia. Kuna vile alikucha. Sasa baadaye ya kuenda vile tulipishana hata ananiambia nataka kuniua hata atafanya hii kichwa yangu iripuke sijui ataifanya nini hata kuniua. Sasa ndio watu unajua sasa mambo iki makelele ikuwa kwa broti. Watu wakakuja wakaongea ndio waka describe mtu mwenye amemleta hapo. Unaona? Sasa nikachua ni wewe. Lakini mimi hiyo mambo siwezi mleta kwa nyumba yako. Si wewe mzee Kayoga. Sio mimi Kayoga. Mzee hata ukicheza mimi ndaweza tena naweza ambia daktari waleko. By the way kuna okay first of all huko zani mkat short kiasi. Mnamuita mzee Kayoga baada ya mzee Yoga tu ni mzee mkubwa. Si Kayoga taka. Anajitanga kwa chama yake ya yuko. Kayoga. Yeye ni si umesema hataki kuitwa mzee. Si mzee. Kayoga. Huu ni don't touch. Ungemuita Kayoga tu ni mzee mbiki basi. Huu ni like ni Kayoga. Kayoga. Yes. Huyo so mimi hiyo maneno juu saa hii inafaa tu ama nikupigie daktari waleka kunyoosha maana nimwambie data ilikuwa fake. Hiyo sasa ukimwambia hata huko na hakuna nini ni namba ya maproti. Unaona hiyo itaweleka tu. Inaonekana kama kijana wako kama ni uongo unafaa mtafute nini hata kama mimi najua okay mimi najua saa hii nimejua Mungu najua kuna Mungu. Lakini kama by the lakini Mungu by the kuna place nyingine unaigizaga Mungu na kuna place nyingine unaigizaga kama daktari kama unajua hata hao madaktari by the ni watu wanajua nini sino sino waganga mganga by the ni mtu anajua mambo hata wengi wanaenda acha anafaa tafutue nini mganga kama hivi tujue kama ni ukweli fanya hivi kama umeokoka ustaje mambo ya mganga si si mganga ni mtu anaye present aleko aleko ndiye alikuwa anasaidia itabidi by the tuongee na aleko unajua mimi nataka sasa hii niko sana nataka nisaidiane na wewe. Sasa sitaja mambo ya mganga. Mganga saidi. Simama tu na Mungu. Akikataa vile alikataanga, sasa yeye anasema tuachane na hiyo maneno. Unajua mimi shida ilingiria sasa. Nimesikia hizo prot tena asina title sijui nini. Sasa utakubalia pesa zako. Na unaona nilikuwa mgonjwa nimekaa wiki mzima huko hosi. Sasa ndio nilikuwa nasema sasa angenisaidia tu na kitu kidogo. Yeah, at least nishikirie juu hiyo shamba sasa unaona sinagongwa kuna kitu hapa sasa. Yeah, mimi sasa sina kitu. Sasa nimekuwa useless kabisa. Nimekuwa sasa zero, sina mbele, sina nyuma. Sasa nimejaribu kumuongelesha hata nilikuwa nimetuma huyu msichana. Najaribu kumuongelesha yeye mimi nilikuwa mgonjwa. Kwanza nikikumbuka hii maneno sasa nagonjeka kabisa. Yeah, sasa nilikuwa nimetuma huyu msichana amuongelesha nikasikia imesindikana. Sasa nasema ameniambia kijana kwa Naivasha. So uwezi juu huko Naivasha ndo wanajenga ama ni wa. Unajua hapa huyu ni kana tupima bangi. Juu anatupima. Hiyo Naivasha alienda kwa nini? Juu anatupima. Hii story tuiache saa hii. Tuende tu decide sisi wenyewe tutafanya ukanda wa huyo mzee. Nitasaidia Madam Rose. Madam Rose kijana pia. Madam Rose ukiona wewe mimi najua. Kwa na mimi usikuwa na shaka yote. Okay. Kila kitu nitasimama na wewe. Nitajua wenyewe utasaidika. Na kama sasa tulikuwa tumenunua ile sehemu ya kilima huko. Na ndio alisema wanagonga. Sasa tujui kama ni choka ama ni kwa kirima. Hiyo basi hiyo alinunua 1990. Si yenye kijana ako Naivasha ndo nika inajengwa leo. Wewe uwezi jua. Ndio sina. Kama anajenga. Hiyo ni jengo. Kijana kwani anaweza toka? Ama ameenda Naivasha. Hata kwa Naivasha. Tuna Naivasha rini. Eh? Tuna Naivasha tuende tukonfirm hali yako. Mimi naona mwachane na wao. Mungu awapunish. Anti hakuna mwingine. Sasa zingine vitu vinaumia. Unajua tunajua tunajua unajua DJ ninasema hivyo kwa nini? Unajua hizi vitu naona zinanipeleka kaburi mapema. Tufanye hivi. Madam Rose, tuongee wewe mzee kama yuko. Tuende tuongee. Sasa ndio muongee kando kama si yuko. Tuende tuongee hata bila kamera venye utafanya. Unaona aje hiyo ukitaja na Naivasha saa hii? Mzee atapigaje fiji? Atapanga mwingine. Tufanye hivi. Acha tukat kamera. Fanya hivi maji. Katio kamera kwanza. Tuende hivi tuongee. Tuende kwa gari yako. Tuongee ndani.